Mpenzi mtazamaji, kama vile tulivyokuwa hapo awali, leo hii tumekuwa tukifuatilia makala haya ya janga la mafuriko ya Waruku, na leo hii tumeweza kuja katika familia ile ambayo waliweza kupoteza mtoto wao katika yale mafuriko waliosombwa nayo, na hapa tuko pamoja na jamii na tutaweza kufikia sasa hivi viongozi wa serikali wameweza kutoa rai zao vipi, na kama kuna msaada wote wameweza kupokea, na kufikia sasa hivi hatua zao za kuweza kupata mtoto zimefikia wapi. Of course, lengo letu ni kwamba kuweza kufuatilia simulizi hii ili familia hii iweze kupata msaada ambao unastahili. Wanahitaji msaada wa kifedha, kwa maana najua ya kwamba kuna mambo mengi wataweza kuwasimulia hapa, na najua ya kwamba popote ambapo unaangalia itakuwa ni jambo la baraka kuweza kuwafikia. Karibu sana na poleni sana mami katika jambo lilofanyika. Nimeambiwa ni wewe utazungumza ama tutatoa kauli zetu tu, labda tu ni vizuri kujuana, sio? So labda unaweza kuniambia unaitwa nani? Mimi kwa majina yangu naitwa Daniel Hatika. Mimi ndio baba Ashley. Baba Ashley. Pole sana baba. Na mimi ni Beatrice Mora. Naweza chukua tu lakini karibu na mdomo. Mimi ni Beatrice Mora. Daniel ni ndugu yangu. Okay. Sasa tumetafuta mtoto kutoka Alhamisi, na saa hii kesho itakuwa ni Alhamisi ingine. Hiyo ni wiki mbili. Okay. 2 weeks imepita. Sasa tunapigia hawa wa siasa, wanatuambia watakuja lakini hawakuji. Kama mimi mtu wa Simba Arati, nilijaribu tu kupitia mtu mwenye wanaelewana na yeye, akaniambia pipi yake anakuja, sijamuona. Okay. Hebu shikilia tu hapo kidogo. Tuna pia ndugu yetu ambaye ametuleta hapa, ataweza kutuambia anaitwaje? Kwa majina mimi naitwa Bifon Nyakwama Nyambane. Mwenye tukio lilifanyika ni sister yangu ambaye anaitwa Esther Monyenye. Okay. Na mtoto mwenye Ashi Nyaboke mimi ni anko yake. Okay. Asante. Pole sana. Mimi naitwa Mika Nyaboke. Huyu ni mjukuu wangu. Okay. Esther ni wangu. Okay. Poleni sana. So labda tu niweze kuzungumza na nianzie kwa baba. Je, mzee Daniel, kwanza pole sana baba Ashley. Tukio likifanyika usiku ule, unaweza kutuambia nini kilifanyika na ilikuwaje, kwa faida ya mtu ambaye anatazama hivi huenda labda hajajua kulifanyika vipi? Mimi hiyo siku niliamka kitu 4, katengeneza chakula ngaweka hapo. Hasa 5:10 kwenda kazi. Sasa mimi niliacha tu wakiwa wamelala. Nikaenda kazi, mvua ikiwa inanyesha. Nikafika kazi, nikafanya kazi. Kafika kitu 12 hapo. Alafu masupervisor wakakuja wakaniambia tuko na achie kazi hapo. Kuna jambo nataka kukuambia. Sasa tukafika huko, kaanza kuniambia sasa usijali, sisi tuko na gari yetu, tutakuweka tukupeleka hadi Waruku. Sasa kufika hapa ndio aliniambia Ashley, unajua Ashley sasa beba na maji pamoja na mama, lakini mama amejiokoa. Sasa hapo ndio ilianza changamoto, kaanza kulia. Sasa ilileta stress. Pole sana. Tukio hili lilifanyika usiku wa ile mvua nyingi. Hiyo tokeo ilianza, ilifanyika kitu 6, mimi sikuwa nimetoka. Pole sana. Na ulipofika ukafika nyumbani, ulipata hali ikiwa vipi? Mimi sikufika nyumbani, nilifika hapo kwa barabara, ndio niliambiwa na district ya Arachi ati mtoto amebebwa na maji wakiwa na mama. Poleni sana. Na je, katika ile hali mama labda aliweza kujeruhiwa kwa vyovyote vile? Mama alijeruhiwa kwa mkono, katwa na alikunywa hiyo maji, lakini alipelekwa hospitali akafanyiwa first aid.
Okay. Pole sana. So labda kabla niende kwa dada yetu hapa, ningependa tu kuuliza, je, tangia wakati huo tukio lilipotokea, je, kuna viongozi wowote wamekuja wakafika wakawasaidia ama jambo lolote kama kuwapa msaada hivi kifedha na pia kutafuta mtoto? Mimi hata wangeleta hiyo chakula iwezi kulika hapa juu kama mtoto hajaonekana. Sasa nini jambo letu kubwa ni mtoto apatikane. Hivyo tu. Hata wakileta chakula haiwezi kulika kwa hii nyumba kama mtoto hajapatikana. Hiyo ndio msaada nataka watusaidie, si kitu kingine. Okay. Na tuseme kama mmejaribu kufikia serikali labda kupitia kwa ofisi ya MCA na county women rep ama governor, mkamweleza kwamba mnahitaji huduma zao kuweza kuona vile mnaweza kusaidika kupata mtoto? Watu wote si wamekuja hapa lakini sijaona mimi usaidizi. Ni tuliona tu Red Cross walikuja sijui kitu Sunday hapo. Tumekaa nao siku 3 lakini sasa walikaa sana almost a week ndio wanakuja wiki imeisha. Sasa hapo hiyo kitu hawakuwa naona kama ilikuwa serious. Watu wakati tuliwaambia hawakuwa naona kama iko serious juu wamemaliza almost a week. Hiyo ni mbaya. Pole sana. Na labda niweze kuuliza, utanikumbusha jina tena, naweka microphone karibu na mdomo. Jina langu ni Beatrice Mara. Yes, Beatrice. Unaweza tangia hiyo wakati ambapo jambo hili limefanyika, ili sasa ni juma la 3. Ningependa kuuliza kwamba kuna juhudi zozote labda wenyeji wale wako hapa wameweza kujiunga kuwasaidia kuendelea kutafuta? Wenyeji wa hapa wameingia wenyewe, wamejaribu kuingia kwa maji lakini hawajapata kitu. Na hawa wa Red Cross walikuja wamekaa kwa maji siku 3 lakini hawajaona kitu. Sisi tulikuwa tunaomba ikiwezekana serikali itupee hata ile vitu ya kupima maji, waone kama mtoto ako kwa maji ama hayuko, kwa sababu wamejaribu kutafuta manyo hawajampata. Ashley alikuwa anasoma shule gani? Shule Tangale Primary. Na anashindwa, huyu mtoto alikuwa wa serikali. Inashindwa kama macho. Huyu mtoto ni wake, nyumbani kwake, Mkizii original. Inashindwa hata yeye au watoto ni wake. Tunasikia yeye ndiye anasimamia elimu. Si angeingilia ndani atusaidie. Mtazamaji, kama vile ambavyo unasikia kwamba hili likiwa juma la 3, takriban siku 21 tangia tukio lilipofanyika, na hadi kufikia hivi sasa hakuna afisa yote wa serikali wala mtu yote ambaye ameweza kujitokeza kuja kusaidia katika kupata mtoto huyu akiwa hai ama akiwa maiti. Kwa maana siku hii ya juma hili la 3 ni kwamba swali la jamii wanajiuliza kwamba je, hata wakiwa wamepewa msaada unaotoshana kimo kipi, hakiwezi kikalinganishwa na ile amani ya kupata mtoto wao. Maana kilio chao ni kwamba wangependa wapate mwili wa mtoto wao, ama kama yuko hai wajue mtoto wao yuko wapi, maana tangia siku hiyo hajaweza kupatikana. Na leo hii kama vile ambavyo nimesema, nimeweza kuja tumekuwa tukifuatilia habari hii na mmeziona kwenye runinga na mmeziona kwenye magazeti. Leo tumeweza kufuatilia kujua habari hii. Nimeweza kuzungumza na wenyeji na maeneo yale ya ng'ambo. Tumekuwa nao, of course umeona katika vyombo vyetu kwenye runinga. Tumeweza kuangalia kwamba kuna shida katika yale maji, na of course kuna mwenyeji ambaye aliweza kutuonyesha kwamba kuna shida ya yale maji, kitu ambacho kimezuia kupata juhudi za kupata mtoto. Kuna takataka nyingi na pia kuna mchanga mwingi na plastics na vitu vingi. Je, sijui kama hiyo kauli mnakubaliana nayo ama mna maoni tofauti?
Hatuna maoni tofauti. Hiyo takataka itaweza kuwa mtoto ako ndani. Sasa hapo ndio tunashindwa. Hata hao wa Red Cross walikuja, wengine waliumia kwa sababu kutembea kwa maji manyu, hawana kitu ya kupima mtoto ako mahali fulani, na takataka zimejaa hapo kwa maji. Ingewezekana hao kama wako na uwezo waleta hata ile trakta yenye inatoa uchafu kutoka kwa ili waweke kando. Tunafikiria mtoto ataweza patikana. Yaani tunaona tu kuna tumaini hapo. Okay. Asante. Kama vile ambavyo umesikia kwamba kilio cha jamii ni kwamba serikali iweze kutoa vifaa ambavyo vinaweza kuweza kuopoa mwili ule ukiwa katika maji ama ukiwa kwenye vifusi, ya kwamba iweze kutoka kwenye yale maji, kwa maana katika hali ambayo mto ule ulivyo, ni kwamba ni vigumu hata kuweza kupata ule mwili iwapo umefunikwa ndani ya vile vifusi vya takataka na vichupa na glasi ambazo ziko katika yale maji. Pia vilevile ni kwamba imekuwa ngumu kuweza kutembea ndani ya yale maji, ikiwa kwamba hivi hawana vifaa wala viatu muhimu wala vitu muhimu vinaweza kuwasaidia kutembea katika yale maji, na ikilinganishwa kwamba pia kumekuwa na maji taka ama maji ya kinyesi, ukipenda sewage, ambayo kuna mabomba ambayo pia yameweza kupasuka na yanaelekeza pale. Unapata kwamba hiyo pia imekuwa ikiathiri afya ya wale ambao wanasaidia katika juhudi hizi. Swali letu ni katika kuelekeza serikali ya kaunti ya Nairobi. Je, wanajua ya kwamba shida hii ambayo familia hii inaipitia, je, imefika katika dawati lao ama imefika katika deski yao? Na kama imewafikia, je, Mheshimiwa Sakaja amechukua hatua gani kuona kwamba familia hii inapata pumziko la kuweza kupata mwili wa mpendwa wao? Na majibu ya swali hili yatajibiwa vipi? Pia swali lingine ambalo wameweza kuuliza yule ambaye ni mkuu wa elimu nchini ambaye ni Bwana Profesa Ezekiel Machogu ni kwamba, je, mtoto huyu ambaye alikuwa anasoma katika shule ya msingi ya Mthangare ambaye ni shule ya serikali, je, amejukumika kufuatilia ikiwa kwamba huyu mtoto anaweza kupatikana? Hakuna chozi ambalo ni kubwa zaidi kama vile mama ama mzazi kumpoteza mtoto wake na asiwe amemuona. Hilo ndio kilio ambayo jamii hii inafuata kutaka kujua. So kutoka hivi sasa, labda nitaweza labda niwape tu kila mmoja wao aweze kusema tu kitu ambacho angependa kiweze kufanywa, na kama kuna jambo lolote mnaweza kuwafikia katika familia hii. Of course mnajua ya kwamba sisi kwa mara kama kutakuwa na mtu angependa kusimama na wao, maana tumeweza kuwa na watu wengi wamesimama na familia kama hizi, tutakuwa tunachukua namba yao, tutaweka pale kwa screen. Of course you can be able to send your help to them directly, pasipo kutuma kwa mtu mwingine yeyote. Na labda tu utaweza kusema tu jambo moja, labda upatie Lucas. Kwa mimi ili tukio lilipotendeka imekuwa ni jambo kubwa. Sijaamini ya kwamba Ashish is no more. So kuna mambo vile tumefanya search, tulikuwa na group before Red Cross wakuje, tulikuwa na group ambao walikuwa wanatusaidia, community group, watu walikuwa wamejitokeza. Tumejaribu kufanya search kwa muda mrefu, almost 1 week and some days, ndio Red Cross wakuje. So far tumeenda hiyo Nairobi River, tumefika hadi town lakini hatujampata. Tumeenda hadi Isiri huko, Gikomba yote tumepita lakini hatujafaulu kumpata. One thing ambao ningeomba watu ambao wanaishi karibu na Riverbank, in case upate mwili ya mtoto Hashi Nyaboke, ni vizuri wewe ulipoti kwa kituo ya polisi iliyo karibu. Na kitu ingine, kama serikali ingejaribu kucommunicate na either chiefs, waambie watu maybe hii tukio wakimpata mtoto yote wajaribu kutualert. Ni tuko na imani ya kwamba mtoto wetu maybe ako kwa mtu, na Esther Passaris alitoa ahadi ya kwamba yoyote atakayempata mtoto atapokea 100,000.
So ni vizuri tuungane kama jamii kwa ajili ya ubinadamu, tukaletee furaha kwa sister yangu ambaye anaitwa Esther Nyamboki. Na jambo lingine ningeshukuru Red Cross kwa maana kwa udi na wamejitahidi kumtafuta, lakini hatujafanikiwa. Wametumia the resources ambao wako nao, na huu ndio wakati ambao tuhitaji ya kwamba serikali ikaingilie katikati na ikatupatia suluhu. So far hatujampata. Tumejaribu this week, si ya kwamba tumelala. Wana kijiji wamejitokeza kwa wingi na Red Cross wamekuja, lakini kitu ambacho tukiomba tena ni serikali ikiingilie katikati, kalete vifaa ambazo sitaweza ku detect sehemu ambao mtoto yuko. Mwanzo kuna wale ambao wana propose kama sniffing dog, if we can have it, it will be okay for us. Another thing, ningeomba maombi kwa wingi kwa wanakanisa sehemu popote walipo, at least hii ni wakati mgumu kwa hii familia. We haven't experienced this kind of life before, so ni vigumu sisi kujua, ni vigumu kwetu. So tukiomba maombi kutoka kanisa, wale ambao wako willing watuombee kama wana jamii, wakatuombee kama familia. Imekuwa ni pigo kubwa kwa hii familia, so tungeomba maombi kutoka kanisa tofauti ambao wangejitokeza wakatuombee kwa wakati ambao ni mgumu kwetu. Asante. Mama, kama vile unavyoangalia ni vigumu, maana imekuwa ni jambo ambalo katika hali ya ndani tutaweza kuelewa, inakuwa ni vigumu wao kuweza kuzungumza, na sijui kama mama hawezi kuzungumza. Anaweza kuzungumza kwa huu wakati, wacha tuachie hapo. Kwa huu wakati ningependa tuweze kuruhusu. Najua tutarudi tena, kwa maana tunapotoka hapa tutakuwa tunaenda katika ofisi ya MCA, na pia tutaenda katika ofisi ya Governor Johnson Sakaja ili tuweze kujua mahali ambapo wamefikia. Lakini kwa sasa hivi nataka niweze kupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya ule mto. Tunaambia kwamba kuna mto ambao ulileta hilo janga zima. Tunaambia ni hapa nyuma tu. So kindly just pause.